sana sana, wakazungumzia sana, wakaigusa sana tarehe ya mwezi 27. Tarehe ya mwezi 27 ambayo kwa mwaka huu tarehe ya mwezi 27 kwa sisi tuliopo huku ukanda wa mashariki, kwa kutokana na kuandama kwa mwezi, basi tunaipata siku ya kesho ambayo itakuwa Ijumaa. Mwezi 27 itakuwa siku ya kesho Ijumaa, sawa na tarehe hiyo ya mwezi wa Ramadhani 27, sawa na mwaka 1446 Hijiria. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika hali hii inahitajika sana kuutafuta usiku huu. Huhitajiki kukuta umelala au hauna haja. Kuna wengine takuta Lailatul Qadri anafanya mambo ya ajabu, lakini haihitajiki hiyo. Ndio maana imepokelewa hadithi nyingi zimekuja. Tutabidi tupitie hadithi 2-3 ili kuona ubora wa masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuanze na hadithi ya kwanza, hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Wa an Abi Huraira radhiallahu anhu ana nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imesimuliwa na Abu Huraira Allahu amwie radhi, amesema kwamba amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatul qadr, atakayesimama lailatul qadr, usiku wa lailatul qadr, imanan wa ihtisaban, kwa imani na matarajio kwamba bila shaka mlipaji ni Allah yupo. Kwa hali hiyo akasimama akamuomba Mwenyezi Mungu, akasimama akafanya adhkari mbalimbali, akasimama visimamo vya kiamu laili, bwana tahajjud, akafanya sala za kila aina, akasoma Qur'ani usiku huo, akafanya dhikri usiku huo. Basi anasema man qama lailatul qadri, atakayesimama usiku wa lailatul qadri imanan, kwa imani kabisa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaban, na matarajio kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamlipa. Anasema ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake aliyoyatanguliza. Unaona hadithi hii inapokuja, unaona jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia usiku huu wa cheo ambao tuko katika tarehe zake ndo hizi, kwamba man qama lailatul qadri, atakayesimama usiku wa lailatul qadri imanan wa ihtisaba, kwa imani na matarajio kwamba mlipaji yupo, ghafara Allahu ma taqaddama min dhambi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi alotangulia. Asemaje Mtume? Anaendelea kusema katika hadithi, wa man swama ramadhana imanan wa ihtisaba, akauzungumzia mwezi mzima wa Ramadhani. Wa man swama, na atakayefunga Ramadhana, akaufunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, kwa imani na tarajio la kulipwa kutoka kwa Allah, kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghufira Allahu ma taqaddama min dhanbihi, tafaqu alayhi. Hadithi hii imesimuliwa na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hali hiyo, kama ndio hivyo, basi wewe Muislamu unahitajika sana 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 kuitafuta usiku huu wa Lailatul Qadr, kwa sababu ni usiku wa cheo, ni usiku ambao kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunahitajika sana ndugu zangu Waislamu, tunahitajika sana ndugu zangu Waislamu, tujipinde kweli kweli, tujitoe kwa ajili ya tarehe kama hizi, kama jinsi tulivyojitoa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaupokea tena kwa nia kabisa kwamba mtu anakusudia kwamba mimi mwaka huu nafunga. Basi weka nia vile vile utafuta usiku wa cheo ambao ni usiku wa Lailatul Qadr, ambao inshallah kama tulivyosema kule mwanzo kwamba unapatikana katika masiku hayo ya ushiril awakhir, masiku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, qalat Aisha radhiallahu anhu, amesimulia Bi Aisha, mama wa Islam, mama wa waumini, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ashri al-awakhir min shahr Ramadhani, ilikuwa ikiingia 10 la makumi ya siku 10 za mwisho za mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema shadda manzalahu
alikuwa anajifunga kikoi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana alikuwa anapania, alikuwa anakusudia, alikuwa anaweka nia, anapania barabara, anafunga kikoi chake kwa ajili ya kufanya ibadati. Na kama tunavyofahamu ndugu zangu Waislamu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam qad ghafara Allahu ma taqaddama min dhambihi wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu ameshamsamehe siku nyingi madhambi yake yaliyotangulia na yajayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenusulika kwa madhambi, lakini pamoja na yote Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anatafuta ziada kujikurubisha zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosimulisha mkewe mama yetu Ummul Mu'minin Bi Aisha binti Abu Bakar radhiyallahu anha. Kana Rasulullah, asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ushri al-awakhir min Ramadhan, ikiingia 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, asema shadda min zalahu, alikuwa anajifunga kikoi chake anakikaza, wa haya lailatu, na alikuwa anahuisha, yani anahuisha halali, anachukua siku zote hizo, siku 10 zote au siku 9 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, anahuisha. Lakini sikuhuisha peke yake, anasema wa aikadha ahlahu, na alikuwa anaiamsha familia yake, anaisimamisha familia yake, anaiamrisha familia yake kushirikiana naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuendea kutafuta usiku wa cheo ambao ni usiku wa Lailatul Qadr. Iweje sasa huyu mtume ameshasamehewa madhambi yote, ameshasamehewa madhambi ya nyuma na yajayo, na huyu mtume sallallahu alaihi wasallam ameshabashiriwa pepo ya kwake, tena pepo yake atakayoingia na wale watakayekuwa naye ni wamefaulu, ni pepo ya juu, pepo bora kuliko pepo zote. Ukiisoma ile milango ya mabustani ya pepo, milango yake, basi utakuta kwamba ule mlango atakayepata bahati wakauingia, wakapitia ule mlango kwenda katika pepo ya Firdaus, wakapita wakaenda katika pepo inaitwa Firdaus, basi hao watakuwa wamefuzu, kwa sababu ndio pepo atakayekuwemo kiongozi wa umma, afdhalul anbiya'i sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia pepo ambayo inaitwa Firdaus. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi umati wake insha Allah tuingie pepo hii, ambayo pepo nzuri, pepo iliyopambika, pepo ina kila kitu. Angalia ndugu zangu Waislamu na watazamaji wa TV yetu hii ya ER, pepo, kuingia pepo kunahitajika sana tufanye juhudi, tufanye juhudi kuitafuta pepo hiyo, kwa sababu watu wengi watakuwa wamepotea, wameangamia na wakaikosa pepo. Na siku ya Kiyama tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.